lazima tuwe na mshikamano, tuwe na upendo, tujenge umadhubuti wa chama chetu. Na waomba kila mmoja ajipime mwenyewe, ana msuguano na nani. Kwa msuguano wa kimaendeleo haina shida, lakini ndugu zangu ndani yenu mnajengeana chuki. Ni matumaini yangu kwamba kila mtu atakaa ajitafakari maongozi haya yasiyo tija, na hasa mwaka huu. Mwaka huu mmeanza kupigana vikumbo mapema, mapema sana. Lakini nataka niwaambie, jicho la serikali kama nilivyosema Dar es Salaam na jicho la chama linawaona tayari. Tuna majina ya watu mnaojipitisha mapema, na nataka niwaambie wallahi, sijawahi kuwapa wale wote ambao tuna majina hapa wamejipitisha mapema, na tukithibitisha ni kweli wamejipitisha mapema, tutawaacha wachukue fomu wachangie chama, lakini majina tutayapata mapema. Kama rais mkoa wetu wa Pwani, katika kipindi hiki cha miaka minne ya utawala wa serikali ya awamu ya tano, umepata mafanikio makubwa sana katika sekta mbalimbali, sekta za viwanda, ukusanyaji wa mapato, kilimo, miradi ya kimkakati, afya, mafanikio mengine yanayotaka kutekeleza ahadi za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mafanikio ni mengi. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani tunasherehekea miaka 43 ya umri wa CCM tukiwa hatuna mashaka juu ya viongozi wetu, ninyi mnao tuongoza, kwani mnasimamia vilivyo misingi ya taifa letu.